Nasemaga miko sunakosea wewe. Oh, na Papa Jones hapa. Ndio sema hapa ndio kwake. Hapa ni Papa Jones. Kimwe kimemi unakoka na mahamu pia wewe. Unajua jikoji. Huko kuniza kokoji, huko nikawi report. Report magari, report ni madhare. Mimi ndio mari report. Si mimi ndio nimepata itafutia report nyumba madhare. Hapa sasa hapa kwa poko. Hapo kwa mgani anaweishi mari kuna stima huyo kubavu. Wanai, ndio maana nashoraga giza kwa industry. Kizungu unaweza andika kizungu kama hiyo na unaishi mari kuna stima kweli. Lakini mimi niko sure ni hapa. Ukiona gate hivi, hii gate umempanuria. Wanajua mabega yake ni kama nini. Hiyo ni ya vera sidika. Ona details, ona details. Ona baka tatu hapo hivyo na bii. Ona details. Respect the OG. OG, uni wewe. Uni nani? Ah, uni wewe OG, wacha kujifanya. Hiyo si ile kitu sasa. Uni Larima Do. Ai, wewe unatukana rari kwa sababu baka na masho kubwa sasa unamsiene. I wait. Ah, wacha kumnini. Hata kumuonea. Na boya lari na butita. Pamoja. Yeah. Tatutini tafi yako ile ya Goro. You boy uriga. Uriga. Free hawa na unakuaga nao. Hawa na wajulikani sio free hii. Hata sasa hawajulikana sana. Hiyo hawa ba. Hiyo hii. Agaria. Tukua ya three madmen. Hasi unawajua si unakuaga nao. Fanye kazi na bongo. Hawa ndio wazi. Simbangi gani? Wewe ni ule wanyore kwa makofa ule ndio wazimu huyu. Na ule mrefu mwenye anachekaga kama tokeni nazima. Anachekaga aje. Anachekaga kabuzi kwa sababu anajiita the goat huyo. Na ule mwingine mwenye anaga marines kama nini, nini haline yake. Huyu amefuna void na kama titi. Huyo hivi analikaga. I don't do bundo. Kwaenda huko haji, kwaenda. Hawa itaka hii kuuga. Hii si kuuga hii. Kwaenda, hiyo ni ugojo. Hii ni ugojo umejiekelea hapa. Unajituka mashindano za miba. Unajituka mashindano ndio mkone kae kina mtoto. Ni miba za hizi ni sidato za family. Amoiba. Unaona kwa mmeza mapitu hata wewe. Tu sasa uko na kaka yeye hapa hivi. Kwenda unarigaga. Na hivi mmoja yako na yeye tuko na jiredo na rigae kwenda. Huyu ni nani wewe? Wote uko na jiwago ni huko na kuruka nazo biguni. Sasa umeona naona pesa. Wewe unajua kwanza kutokaza kulonda kwa na madharao wewe. Sikwenda uko na pesa kwenda kunonesha. Kwenda unaga pesa. Na wajua nyinyi mnaga pesa. Ni pesa yako na hapo kwa sinimaso. Sinimaso tu umeshidia bana. Kwenda unadhani tunakuogopa. Unadhani tunakuogopa. Energy Radio.